Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ametumana ujumbe kwa nchi yote. Sisi kama the President's Delivery Unit tumetumwa kila mahali kuhakikisha kwamba projects zote zile zimepangwa na zile zinaendelea zitakamilishwa kwa wakati ufaao, kwa ile pesa ambayo budget ambazo zimewekwa bila kuongezwa, na pia zitakuwa na impact ile inastahili kwa wananchi. Na hiyo hatuwezi kufanyia Nairobi, tumetumwa hapa kwa sababu governor niliongea na president, naongea na minister wa coordination of national government, akasema kuna miradi iko hapa county ya Tharaka Nithi ambayo inafaa iangaliwe, na rais amesema lazima project zote zikamilishwe. Hataki kutoka kwa ofisi awache project ambayo inaninginia, nataka akienda apate awache project zote zikakamilika. Kwa hivyo nikusema tu kwamba kwa county hii ya Tharaka Nithi tunafurahi sana kwa sababu governor is personally involved, anatupatia the political goodwill, na leo ametuambia tutembee hii county bila uoga, tuangalie kila kitu. So support kutoka kwa ofisi yake tumeipata, na hiyo tutaenda kuripoti kwamba anatusupport. Tuende sababu Mheshimiwa Rais amesema hakuna tena kufanya kazi kutoka Nairobi. Kimaliza kazi ya Nairobi naenda huko kwa ground. Unaona kama ni stadium inajengwa, kama ni ofisi kama hii, unajionea mwenyewe pesa mahali inaenda. Na kazi ya viongozi wakiongozwa na governor, wajumbe na wale wengine ni kutupatia hiyo habari kwamba ni wapi na wapi tunafaa kuenda kuangalia.